Bas. Nachomea hapa mahindi, napikia hapa mahindi. Hii yao lazima ishe. Kama umesema sukuma itapanda, imefika 15. 15 bob? 15 bob, bana nilikuanga ya 10. Tuko tuna chumvi hapa peke yake. Angalia kitunguu. Hata 15 bob, kwani sukuma itakuwa naweka na mafuta, mafuta ya kupikia. Eh, bana maisha penye imetufikisha. Angalia unga. Eh. Nafuliza imefika tu mwisho. Mwisho. Na mzazi nyumbani achiki sana. Anyway, mimi hadi sipewi. Angalia kwa sabuni bana. Sabuni. Utaisha aje hapa. Sitakufa njaa. Sasa niko kwa nyumba nini? Ni unga tu, unga iko kidogo na kazi. Kazi imebaki tu kidogo hapo. Na chumvi. Chumvi, chumvi ndio iko excess sana. Hii tunaweza tumia one week. Lakini ili jioni takunywa uji. Uji sukari si hakuna. Ah, acha na maneno na mambo sukari na sukari bwana. Huko nyuma ulikuwa unakunywa tu uji. Bro, wana sukari. Wewe kama ukuli utakula mimi na pesa za hele kwa bwana. Sitakufa nja. Unaona rendi imepanda. Mimi watu wana nini? Allah. Nja. Allah. Eh, ogi. Pana, unaona kuva? Pana. Si kwa ubaba. Nini hiyo? Tumetoka na nyinyi mbali bana. Eh. Hai na pana. Si wao wameshinda iko. Wanaume wawili bana viombo chafu bana kutoka morning. Na mkotia chumvi kwa nyumba bana. Yaani mnakula chumvi. Wili tukupee fair wewe kwenye umetoka. Bana ni gas tu bana. Nimekuja tu gas. Umetumwa. Naenda nikupika strong tip yake yake bana. Taka tu moja bana gasi yako. Taka tu moja. Yangu bana imeisha bana. Algorithm ni 1400 bana. Pale ni kupiga strong tu ni kitu kama 2 minutes nitakuwa nimerudisha bana. Sawa. Usikwenda na hiyo roho bana. Sawa. Ukwenda na hiyo roho ya kusaidia bana. Sio kitu kidogo unataka kutangaza. Hao mmefanya wakora. Hii gas yao inataka kutumika staili nyingine hachaiona. Mio jamaa amenichocha na kuomba kwa hii maisha. Sasa akimaliza kazi utapika hili basi. Sasa sijui wazazi wake wametuachia yeye. Ndio nilikuwa nakwambia pesa ile bu nikimeumba na mjamaa waombangi vitu. Mimi nakwambia ni kama huyo jamaa alibetia pesa yetu akapea maani. Jamaa mwingine broda. Nataka kupiga kwa hii gas hao kidheri. Nichomea hapa mahindi. Lazima jioni pia wana refill vile pia mimi ni refill yao. I don't know. Comrade, akikuomba kazi bana, Ogopa. Ai. Na hivi poa. Inaiva poa bana. Gasi kumbe inajua kuchoma maini. Wanu jamaa hiyo gasi ameenda kuchemshia mtura. Na inafaa tupige uji tukunywe bana. Mimi nasikia mabao. Amesema si tu mimi. Ama anachemshia supu bwana, twende tu muone bwana. Kwa sababu mimi tu hapa leo na muda amebeba kazi. Cheke. Tu mimi. Ya twende pia wewe. Ah. Bia raha bwana. Hawa jamaa watajua. Penye hiki dheri itaiwa ngombe ilikuwa sijui kwa kina nani wakaletea mifupa na pigia hapo kila kitu. Nimeangukia leo gasi bana. Hiki dheri ikiiva tu hivi niweke chai. Hii mahindi iishe. Ah. Hii gasi itakuwa iishe pia waende wale. Ilikuwa nao ndo watakuwa wanapiga mimi nasumbukana kwa floor. Kwa chinga sana. Ai.
mahindi inaiva. Ina kazi kuchoma mahindi inajua kwa. Mbio, mbio, mbio. Like Buddha. Yani una una hey. Hey. Video tai. Ngoja uone, haijaiva bana. Haijaiva bana. Ah, sisi hatuko kuleta huko. Nini gasa na nini? Unaribu kazi yetu. Bana si ndio hata zungumbe moja hivi. Ushaona mtu alijumea mahindi kwa kazi. Wewe ushaona mtu alijumea mahindi kwa kazi. Hata bana maji haijachemka peke yake bana mahindi ndio hivi. Ah, unapiga. Hata haijaiva bana. Zungumbe hata nimalizie. Hata hii tu peke yake bana. Hata mahindi haijaiva. Ai bana. Unateseka huko umetupa. Zungumbe wewe unaroya kusaidia huko. Umetupa na wazazi wako huko. Unakuja tukusaidia. Sasa bana hii ndio. Simungeni nyima tu gari kama mungu dako libea bana. Hizi bidii. Wewe uvala unjuu. Unaona mwenyewe. Maisha yamenimemea ndio ndako busi. Bana mimi na gari bana. Nika na mshuma. Sasa bana haja hapa bana. Sasa hii ndio. Ni vala ndio. Hapo mimi ndio. Imenyangia. Sasa mahindi haijaiva. Kidhiri hata aje. Sada si hii haijaiva. Ah. Sawa. Ya, siku moja watakuwa mapi.